Miti ile inayokatwa miaka na miaka na miaka, matokeo yake ni haya tunayoyaona leo. Vyanzo vya maji vimekauka, unyevu uliokuwa ukiweka maji nchini haupo. Kwa hiyo tuna upungufu wa vyanzo vya maji, na hivyo tunakosa maji sasa ya kutumia. Maji ni uhai, uhai wetu unakuwa matatani kwa sababu ya kuharibu mazingira. Niwaombe sana ndugu zangu, kwanza kutetea uhifadhi wa mazingira, kutunza mazingira, lakini pili tujitolee kupanda miti kwa wingi. Tuipande kwa wingi ili kurudisha ile hali ambayo tumeiharibu. Hakuna kesho iliyo salama kama hatutayatunza mazingira yetu. Kuto kuyatunza mazingira yetu leo ni sawa na kuruhusu kutengeneza taifa ambalo watu wake watakuwa na kilio cha ukame, umaskini na la watu wasiokuwa na afya iliyo njema. Mazingira mazuri ndiyo yanayotupatia uhakika wa maji, uhakika wa usalama wa afya zetu, lakini pia uhakika wa uchumi wetu. Unapoharibu mazingira unaondoa uhai wa vyanzo vya maji. Unapoharibu mazingira unaweka hatarini uhai wa binadamu pamoja na viumbe hai. Uharibifu wa mazingira ni moja ya mambo ambayo yanaifanya dunia kukumbwa na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, ambayo athari zake zinaumiza binadamu pamoja na viumbe wengine. Juni 5 kila mwaka dunia huadhimisha siku ya mazingira, na kwa mwaka huu maadhimisho haya ni ya 50 tangu kuanzishwa kwake. Makala haya hii leo yatamulika katika wilaya ya Gairo mkoani Morogoro, ikiwa ni wilaya moja kati ya 7 zinazounda mkoa huo, na kwa sasa inatajwa kuwa ya mfano katika kubuni mbinu mbalimbali za kuyaweka mazingira salama, ikiwemo kupanda miti. Hapa ni katika wilaya ya Gairo mkoani Morogoro, wilaya ambayo kwa miaka ya nyuma ilikuwa ikikumbwa kwa kiasi kikubwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo ukame. 90% ya uchumi wa wilaya hii unatajwa kutokana na shughuli za kilimo na ufugaji. Sehemu kubwa ya eneo la wilaya hii inatajwa kuwa na asili ya ukame. Sasa tumekuwa tukiona changamoto kubwa ya wakulima mazao yao kukauka kutokana na ukosefu wa mvua, lakini pia wale ambao wanajishughulisha na shughuli za kilimo. Mifugo imekuwa ikipata athari kubwa sana za kukosa malisho, lakini hata mvua zimekuwa zikiadimika kwa kiwango kikubwa, lakini yote ni kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ambayo inasababishwa na shughuli na tabia ambazo sisi wenyewe binadamu tumekuwa tukizifanya. Tabia ya ukataji wa miti ovyo bila kupanda, lakini tabia ya kufanya kilimo kisichokuwa rafiki kwa mazingira, tabia ya kufanya ufugaji ambao usiokuwa rafiki kwa mazingira. Kwa pamoja wameamua kuimba wimbo mmoja wa kuyafanya mazingira kuwa rafiki namba 1 kwao. Kampeni ya urithi wa kijani Gairo iliyobebwa na kauli mbiu ya tumerithishwa tuwarithishe ni uthibitisho tosha kwamba kwa sasa mazingira kwao si adui, na wameamua kujenga kesho iliyo bora. Mwezi Machi mwaka jana, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Selemani Jafo alizindua kampeni hii katika mji wa Gairo na kuongoza zoezi la upandaji miti. Leo hii tunapozindua kampeni hii ya urithi wa kijani, nina matumaini makubwa Tanzania inaenda kuwa ya kijani. Malengo mahususi ya kampeni hii ni kuifanya Gairo kuwa ya kijani kwa kupanda miti katika maeneo ya makazi, mjini na vijijini, lakini pia katika vyanzo vya maji. Kampeni hii ni kampeni mahususi ambayo tumeianzisha ikiwa ni utekelezaji wa kwanza dhamira ya dhati ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuweza kukabiliana na kuungana jitihada za dunia katika kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini la pili ni kutekeleza sera za kitaifa, miongozo na sheria ya kitaifa ambazo zinahusika moja kwa moja katika swala zima la utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Kama unavyojua kwamba halmashauri wilaya zetu zimeagizwa kutakiwa kupanda miti isiyopungua 1.5 milioni kila mwaka ili kuweza kutoa msukumo katika swala zima hili la kukabiliana na hizi changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo katika kutekeleza haya yote tukaamua kuja na huu mkakati wa kampeni ya urithi wa kijani Gairo. Kupitia kampeni hii zaidi ya miti 700,000 imepandwa katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Gairo tangu ilipoanzishwa. Kampeni hii ni mkakati shirikishi. Tuliandaa kwa kushirikiana na viongozi wote wa kisiasa, waheshimiwa madiwani, lakini ofisi ya mbunge,
lakini tuliandaa kwa kushirikisha wataalamu, lakini pia tulishirikiana na wenzetu wa wakala za huduma wa misitu Tanzania TFS ambao wanapatikana pia katika wilaya ya Gairo, lakini tulishirikisha NGOs, asasi zisizokuwa za kiserikali ambazo zinajihusisha na masuala ya mazingira zinazopatikana katika wilaya ya Gairo, lakini pia tuliwashirikisha wananchi wenyewe. Kwa hiyo tukaja na mkakati kabambe wa kampeni ya urithi wa kijani. Tukaandaa hiki kijitabu. Hichi kijitabu ni mwongozo mahususi ambao unaeleza mambo na masuala yote ambayo tunatakiwa tuyatekeleze katika wilaya yetu. Kwa hiyo humu ndani inaelezea ni namna gani tunakwenda kutekeleza ile sheria, namna gani tunakwenda kutekeleza sera, lakini miongozo na mikakati mbalimbali iliyotolewa na serikali chini ya ofisi ya makamo wa rais inayoshughulikia masuala ya muungano na mazingira. Kwa hiyo baada ya kuandaa huu mkakati tukaingia katika hatua ya utekelezaji, na utekelezaji wake tukaanza na shughuli za upandaji wa miti, kwa sababu kupitia hii kampeni ya urithi wa kijani Gairo ambayo lengo lake kuu ni kuweza kurejesha uoto wa asili ambao tumeuharibu, kwa sababu wazee wetu walikuta miti, walikuta misitu, walikuta uoto wa asili, lakini sisi wenyewe binadamu kutokana na shughuli zetu tukawa tumeuharibu uoto wa asili. Kando na kupanda miti kupitia kampeni hii, umuhimu wa kutunza vyanzo vya maji pamoja na usafi wa mazingira ni ajenda muhimu. Vyanzo vyetu vya maji, kwa kuwa tunalinda mazingira, vyanzo vile bado viko imara. Hata ndugu mwandishi, ukitoka hapa kwenda kule milimani kwenye vyanzo vyetu ambavyo tunatumia, na sio sisi tu, vinavyokwenda kutumika pengine hata nyinyi wa Dar es Salaam huko, vyanzo vingine vya maji vimetokea hapa. Sisi tumeendelea kuvilinda. Lakini nimshukuru tu Mungu, sisi Gairo kwa kazi kubwa tunayofanya, hata mkoa wetu umetambua kwamba sisi ni watunzaji wazuri wa mazingira, na mwaka huu tumeweza kupata tuzo ya kutunza mazingira. Kwa hiyo tunatambulika kwa kweli, tunaendelea kutunza mazingira vizuri. Sisi tunaona hiyo ni faida, na hata kipindi kilichopita ukifika hapa Gairo, yani hata mavumbi yanakuwa mengi, lakini sasa hivi mji ni kama umetulia kwa sababu miti imekuwa mingi. Kadiri unavyoona hata ukitembea huko mitaani, tunaendelea kutunza mazingira. Halmashauri ya wilaya ya Gairo imetenga kiasi cha fedha kwa ajili ya kuhakikisha kampeni hii inakuwa endelevu. Katika kuangalia hasa umuhimu wa kutunza mazingira, sisi halmashauri ya wilaya ya Gairo tumekuwa kila mwaka tukitenga kiasi cha fedha, na huwa tunatenga lakini pamoja na kutumia. Pamoja na kwamba halmashauri yetu ya wilaya ya Gairo na mapato kidogo, lakini niseme tu kwa mfano mwaka huu unaoisha sasa tulitenga milioni 30 na zinaendelea kutumika kwa ajili ya uhifadhi wa mazingira pamoja na upandaji miti na kazi mbalimbali. Tunathamini sana sisi kutunza mazingira. Lakini hii ilitengwa mwaka jana, mwaka unaoisha sasa, ambapo kipindi kile ilikuwa hii ni idara. Ilikuwa ni idara ya ardhi na maliasili. Lakini kwa mwaka wa fedha huu ujao kuna mabadiliko, kwa hiyo sasa ni kitengo. Kwa hiyo pia lakini hatukuacha kutenga bajeti ambayo tumetenga kwenye bajeti ijayo, tumetenga milioni 26 kwa ajili ya kuendeleza hii kazi ya utunzaji wa mazingira. Kulingana na mamlaka ambayo baraza la madiwani limepewa kisheria, tayari halmashauri ya wilaya ya Gairo imeshatunga sheria ndogo ndogo zitakazowabana wale wote watakaohusika kuyaharibu mazingira. Sisi katika halmashauri yetu tunaangalia zile sheria ambazo ziko ndani ya uwezo wetu sisi kama madiwani. Kwa mfano mwaka huu tu tumetunga sheria 2 za utunzaji wa mazingira ambazo tayari zimeshaenda kwa waziri, tunasubiri zirudi kwa ajili ya kuzitumia. Kwa hiyo kila wakati tunakaa, tukiona kuna mapungufu, kuna umuhimu wa kutunga sheria, tunaona mapungufu ni wapi, tunatunga sheria. Kila wakati tumekuwa tukifanya hivyo ili kuendelea kufanya kazi kwa urahisi, kwa sababu tukifanya kazi tukiwa ndani ya sheria inatusaidia sasa. Maana tunakuwa tayari sheria sisi kama serikali za mitaa ndani ya halmashauri yetu, sheria zipo na ni haki yetu kuzitumia. John Mkeni ni miongoni mwa wananchi ambao wamekuwa na mwitikio, naweza kusema ni mkubwa katika kampeni hii. Nimefunga safari hadi nyumbani kwake kutaka kujionea yaliyomo yamo. Kampeni ya urithi wa kijani Gairo inatekelezwa na makundi yote. Hakuna aliachwa nyuma, si kijana, si mtoto, wala si mzee. Yote haya ni kuhakikisha Gairo inakuwa ya kijani
kizazi kijacho kinakuwa na hali ya usalama wa mazingira ambayo itawezesha kupata maji safi na salama, lakini hewa nzuri ambayo itasababishwa na miti hii ambayo inapandwa kwa sasa hivi. Na hapa ni katika moja ya shamba la mfano. Katika shamba hili kuna jumla ya miti 600 ambayo ni miti ya aina tofauti tofauti, ikiwemo miti ya matunda, lakini miti mingine. Miti hii nimeipanda mwaka jana mwezi 2022 mwezi wa pili, na hapa ilipofikia ina mwaka mmoja na miezi kama 3. Nimewaza kufanya jambo hili kwa sababu niliona mbele, niliwaza mbali kwamba bila miti nchi yetu haiwezi kuwa salama. Bila mazingira nchi yetu haiwezi kuwa salama. Lakini sambamba na hilo, eneo hili pia nalitumia kwa kilimo changu cha mboga mboga. Kama unavyoona hapa ndugu mtangazaji, nimetandika drip hapa. Drip hii mipira unayoiona hapa ni maandalizi ya kuanza kulima mboga mboga, karoti, nalima nyanya, nalima vitunguu, nalima bamia, nalima pilipili hoho, nalima beetroot ambayo inasaidia sana kwa upande wa kwa watu waliopungukiwa damu. Kwa hiyo pia ni vitu ambavyo navilima hapa. Lakini huko mbele kama miti itakuwa mikubwa zaidi, basi nitaangalia zao ambalo linaweza likawa rafiki na miti. Hasa nilikuwa nawaza kupanda zao moja linaitwa passion. Hilo ni rafiki wa miti. Kwa maana hiyo ni kwamba miti hii itanipa faida kubwa sana. Sambamba na kwamba mvua itakuwa inanyesha na miti ni rafiki wa mvua. Lakini pia huko mbele niendako na kusudia kufuga nyuki. Na kama ndugu mtangazaji unavyoona huko tutakavyoenda huko utaona mizinga ipo, lakini nategemea kuweka mizinga mingi zaidi. Lakini mbele ya miaka 10 ijayo au 15 kama Mungu ataniweka hai, miti hii itakuwa na uwezo wa kuvunwa na thamani yake itakuwa ni kubwa mno, kwa sababu hii miti itakapokuwa kiwango hicho cha kuvuna si haba, itakuwa ni hela ya kutosha. Ni kama vile nitakuwa sasa ninastaafu kwenye uzee wangu, kama Mungu atanijalia kufika hiyo miaka ya 70, 75. Maana wewe unaandaa pension yako? Naandaa pension ya uzee wangu huko nakoelekea. Na hawa ni wanafunzi wa shule ya sekondari Mwajembwe wakiwa katika zoezi la kumwagilia miche ya miti ambayo wanatarajia kupanda katika eneo la shule yao. Eneo la shule hii kwa sasa limezungukwa na miti ambayo mingine bado inaendelea kukua licha ya kuwapa kivuli. Pia ipo miti ya matunda ambayo siku zijazo wanafunzi watanufaika na matunda yake. Bodaboda nao hawakuachwa nyuma katika kampeni hii. Miti tulipanda ilikuwa vizuri, ila sasa changamoto ilikuwa ni barabara. Walikuwa wanatengeneza, walikuwa wanatanua barabara, kwa magari kipindi wanapaki ndio mengine waliyavunja, mengine yaliingia dizeli yamekufa. Taratibu wa kuhakikisha hii miti yenu inakuwa na uhai wake, mmejiwekeaje kwa hapa Kijiweni? Hapa tumejipangia zamu ya kumwagilia. Kila baada ya siku 2 tunamwagilia, baada ya siku 2 tunamwagilia. Na ikitokea mmoja wenu akaacha kumwagilia na kuaje? Huyo sisi hatutomfuatilia, sisi tunaendelea kufanya kazi au tuwejitolea. Kama mwingine hajajitolea, basi tunaachana naye. Nini mmeamua kujitolea? Hivyo tu kutengeneza mazingira yetu. Ratiba yenu kwa hapa Kijiweni ya kutunza hii miti ikoje? Hapa tunawekeana, kwa mfano kama hapa, kama leo mtu anaweza kumwagilia au akaja na mbolea. Sawa, akija na mbolea mwingine anakuja na maji. Mambo mengine yanaendelea, tutunze mazingira na miti yetu ikue vizuri. Nimeona faida nyingi kwa sababu mazingira yamekuwa yani upepo unapokuwa unapuliza kimbunga labda, kwa hiyo unakuta kinakuwa sio kikali sana kwa sababu miti inakuwa mingi. Utunzaji wa mazingira unaenda sambamba na utunzaji wa vyanzo vya maji. Hivyo katika kampeni hii serikali kwa kushirikiana na mamlaka zinazohusika na usimamizi wa rasilimali za maji pamoja na wananchi wamepanda miti katika maeneo ambayo yanazunguka vyanzo vya maji katika wilaya hii. Mamlaka ya maji Gairo inatumia vyanzo vya maji viwili. Chanzo cha kwanza ni chanzo cha mserereko au kinaitwa Mahelo kilichoko katika msitu wa Mamiwa. Chanzo hicho kimehifadhiwa kwa sababu kiko katikati ya msitu mnene. Na chanzo cha pili ni chanzo cha visima 10 ambako kwa sasa tunatumia visima 9, na sasa hivi kwenye hali ya utunzaji wa hivi vyanzo
unaendelea vizuri, lakini tunataka tutumie ile sheria ya water resource ya utunzaji wa vyanzo vya maji, ambapo tunatakiwa tupate zile mita 60 na 60 kutokea kwenye chanzo ili kuweza kupanda miti na kuhifadhi. Kwa hiyo jitihada zinaendelea kati ya halmashauri pamoja na mamlaka ili kuweza kupata zile mita 60 na 60. Tukija kwenye kampeni ya urithi wa kijani, ni namna gani imeweza kuwasaidia vyanzo vyenu kuwa salama? Kampeni ya urithi wa kijani imesaidia sana katika utunzaji wa vyanzo vya maji, kwani tumeweza kupanda miti. Kwanza tuna vitalu ambavyo ni miche kama 3000 na miche hiyo tumeshaanza kuiotesha katika maeneo mbalimbali ya vyanzo vya maji, ikiwemo na maeneo ambayo yana matenki ya maji ili kuweza kuhifadhi vyanzo vya maji. Na katika urithi huu tumeona matokeo mazuri ambayo ni kuprotect vile vyanzo vya maji kutokana na uchafuzi wa mazingira. Vile vile tumeweza kuona ya kwamba vinasaidia wakati wa kiangazi maji yasiweze kupungua sana au kuisha, kwa hiyo tukasababisha matatizo yale ya tabia nchi ambako wananchi wanakosa maji. Okay, na ni namna gani mliweza kuhusika katika kampeni hii? Kama nilivyoelezea hapo awali, katika kampeni hii kwanza tumeweza kupanda miche 3000, ikiwemo kuna miche ya matunda na miche rafiki ambayo tunaweza kupanda kwenye vyanzo vya maji ambayo haitumii haipotezi maji mengi, inahifadhi maji, inaongeza wingi wa maji. Kwa hiyo miche hiyo tumeshaanza kuipanda maeneo mbalimbali ya vyanzo vya maji, na tumeweza kutoa elimu kwa wananchi na viongozi wa vitongoji, madiwani, kuelimisha kutokujenga karibu na vyanzo vya maji au kulima karibu na vyanzo vya maji ili kutokuchafua yale manzo ya vyanzo vya maji na kusababisha yale maji kukauka. Na kupitia urithi wa kijani wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Jabiri Omari Makame, aliweza kutupatia miche zaidi ya 600 ambayo tuliipanda katika maeneo ya vyanzo mbalimbali vya maji ili kutunza vyanzo hivyo. Wakala wa misitu katika wilaya ya Gairo, ambao ndio waliobeba jukumu la kulinda misitu ya hifadhi ya Ukaguru na Mamiwa pamoja na vyanzo vyake vilivyopo katika maporomoko ya maji Gairo, katika kampeni hii wametoa miche ya miti zaidi ya 300,000 pamoja na elimu ya kitaalamu ya namna ya kuandaa vitalu vya miti. Tunatekeleza hii kampeni tukabaini kabisa kwamba uwezo wa wenzetu wa TFS kuzalisha miche ya miti yenye kutosheleza kuweza kukidhi mahitaji kwa kila halmashauri pamoja na wadau wote ambao wanahitaji miti, uwezo wao ni mdogo sana. Sisi kama wilaya, kama halmashauri, kwa kushirikiana na wadau, tukaona haja ya kuweza kuwasaidia jukumu la kuzalisha miche ya miti. Kwa hiyo tukaanzisha kitalu chetu cha miche ya miti cha wilaya. Kwenye kitalu hicho tunazalisha miche ya miti ya mbao, tunazalisha miche ya miti ya matunda, lakini tunazalisha miche ya miti ya kivuli. Hiyo miche ya miti tukiizalisha tunaigawa bure kwa wananchi, na wananchi wamekuwa na mwamko mkubwa sana kuweza kuitikia. Kwa hiyo hii miti ambayo tumeipanda zaidi ya 700,000 tumepanda kwenye taasisi za serikali ikiwemo shule za msingi na sekondari. Tumepanda kwenye taasisi zingine za serikali zinazopatikana katika wilaya ya Gairo. Tumepanda kwenye maeneo ya umma, maeneo ya wazi, tumepanda miti. Kwenye barabara zetu tumepanda miti. Na baada ya kumaliza huko sasa, tumejikita kupanda miti kwenye mashamba ya watu binafsi. Kwa hiyo watu ambao wana mashamba yao tunawahamasisha wajikite pia kwenye kilimo cha miti, ile miti ambayo inakubali kulingana na ardhi ya wilaya yetu ya Gairo. Na wako wananchi wengi ambao wamejitokeza, tumewakabidhi miti, wamekwenda kupanda, na hiyo miti kwa kweli inaendelea vizuri, kwa sababu hatuishii tu kwenye kupanda miti, bali tunaifuatilia kuhakikisha kwamba hiyo miti haiwezi kufa. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa sana katika eneo la upandaji wa miti. Lakini tumefanikiwa sana katika hamasa kwa wananchi. Wananchi wamehamasika kwa kiwango kikubwa sana katika swala zima la utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Na wengi wao wamekuwa wakija katika ofisi yetu ya mkuu wa wilaya ambako kitalu cha miche ya miti kinapatikana. Tunawapatia miti bure, wanakwenda kupanda.
Wale wenye mashamba makubwa tunawapatia miche ya kutosha kwa ajili ya kwenda kupanda kwenye mashamba yao ya miti. Lakini pia mwaka mmoja wa utekelezaji wa kampeni ya urithi wa kijani Gairo imetajwa kuonyesha mwanga na matumaini mapya kwa wilaya hii. Wananchi wamehamasika, miti iliyopandwa inalindwa na kutunzwa vizuri. Zaidi ya yote, Gairo imejizolea tuzo ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuchukua miti ili nikapande. Tumehamasishwa kwamba Gairo yote iwe ya kijani, wananchi wote tumehamasishwa. Kampeni ya mkuu wa wilaya kadai kwamba Gairo iwe kijani. Mimi ni mkazi wa hapa Gairo. Miaka ya nyuma iliyopita Gairo ilikuwa na vumbi jingi sana, lakini kwa sasa kwa sababu tumeanza kupanda miti, Gairo inaonekana ni ya kijani. Sasa hiyo kwetu kule miti michache. Ndio yani nimeona kuna wenzangu wamepanda na mimi nimechukua mfano kwa wenzangu na mimi nikapanda. Mwaka jana mkoa wetu wa Morogoro, kutokana na kazi kubwa ambayo iliyofanyika, mkoa wetu wa Morogoro umefanikiwa kupata tuzo kutoka ofisi ya makamo wa rais, muungano na mazingira. Tuzo hii ilitolewa kwa mkoa wa Morogoro ikiwa ni kuweza kutambua jitihada zilizofanyika na mkoa katika swala zima la upandaji wa miti. Na mkuu wa mkoa kwa kutambua kwamba kimkoa wilaya yetu ya Gairo iliongoza katika swala zima la kampeni ya upandaji wa miti. Tuzo hii ilikabidhiwa kwetu sisi wananchi wa wilaya ya Gairo, na ndio maana tuzo hii iko katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Gairo kwa niaba ya wananchi kwa kuongoza kimkoa katika jitihada za upandaji wa miti kwa mwaka uliopita. Lakini pia mwaka huu vile vile hali kadhalika, kwa sababu tumekuwa na mikakati endelevu ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Mkuu wa mkoa wa Morogoro aliamua kuweza kutuzawadia hiki cheti maalumu kwangu mimi mkuu wa wilaya kwa niaba ya wananchi wenzangu wa wilaya ya Gairo, ikiwa kutambua jitihada ambazo tunaendelea nazo katika swala zima la utunzaji na uhifadhi wa mazingira, lakini hasa katika kupanda miti. Kwa hiyo kwa ujumla wake kampeni yetu imekuwa na mafanikio makubwa sana ambayo tumekuwa tukiyapata katika kipindi kifupi ambacho tumetekeleza kampeni yetu. Kwa hiyo malengo yetu hasa ni kuweza kuendeleza hii kampeni kwa kuweza kuhamasisha wananchi, na sasa hivi tunafanya mikutano ya kuweza kuwaelimisha wananchi, lakini pia tumejitahidi sasa na tumefikia kiwango cha kutunga sheria. Tutunze mazingira na tuhifadhi vyanzo vya maji kwa faida yetu na vizazi vijavyo. Mito ni maisha yetu. Jina langu ni Teresia Mwanga, mwandaaji na msimuliaji wa makala haya. Nikutakie wakati mwema wa vipindi vijavyo.